Kwa jina naitwa Lulu Rogers, nasoma chuo cha diplomasia, postgraduate course ya management of foreign relations. Uzalendo ninachoelewa mimi maana yake ni kuipenda nchi yako na kuitumikia kwa dhati na kujua yaliomo, yani socially, politically, economically, vyote, yani uipende kwa dhati na including sports. Umuhimu wa michezo kwenye uzalendo, kwanza inaepusha vishawishi, kwa hiyo nchi kama mzalendo kunakuwa tunaepusha majanga kama ya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Kwa hiyo tukiwa tunafanya hivi michezo tunapata muda wa refresh mind na kutoa maovu yote kichwani. Kwa hiyo mtu unakuwa una concentrate kwenye, kwanza una build mwili, unaweka mwili safi, unaepusha magonjwa. Kwa hiyo nchi inakuwa haina wagonjwa wengi. Huo pia ni uzalendo. Kama timu zalendo, kwa mfano mimi nimeshiriki kukimbia. Kuna mwingine pale Kenya ameshiriki kukimbia kwenye magunia. Pia tumejitolea kuwapa watu maji, ni kwa moyo, hatukuchangisha wala nini, ni kwa upendo tu na uzalendo tulionao.